Vijana wa watu hapa eh? Tungene usichukue ma buildings mambiwa ni prohibited. Musichukue buildings sana. Waleta shida. President, hii ni bulletproof ama hii ni nini? Na ni umetengeneza hapa Kenya? Hii umetengeneza hapa Kenya? Hii ni ya Kenya. Nice, nice. Ni stoki hapa mpaka wapitishe hiyo motion yetu ya place 75%. Nitakaa hapa kama ni 1 month, nitakaa 1 month. Kama ni 2 months, nitakaa 2 months. Na mimi sikuli, nakunywa maji, nitalala hapa mpaka wapitishe. Manake this is the only way. Mimi I'm going on a what we call a hunger strike. Ushaelewa? Nafanya kitu kinaitwa hunger strike. Rais. Rais. Ni aje rais? Tunaona ni 75% Kenyan music na umealika wasani wote, maybe musicians from Kenya. Nimeshawaalika. Nanaka sauti? Nimeshawaalika. Fanya moja one by one. Trevor. Wewe. Toka kwa barabara wewe.
Ah, na kitamoja na kwa. Ah, basi mwanangu. Ah, sasa. Ah, kwa ndapo leta mapolisi hapa. Pia gas.